Opinion polls for Nakuru is not right. And I repeat, it's not right. Hapa UDA tuko mbele kabisa. Tuko mbele kabisa. When they are asking, wanakuja mahali wanauliza watu 100. The registered voters in 80,000. Can you assess on that? Show wale wetu, mama yetu, mabibi zetu ambao wako very busy. Wanasikiza hiyo mambo kipigwa simu? Oh, that is bullshit. It's not nene hiyo there. Hata kama nyinyi wasomaji mnasema pengine hiyo iko, mimi kama mwanasiasa, that is out. Yes. Na mtakuja kushangaa tukipiga kupiga kura. Na mtakuja kujua ile hakujui. That kwa deputy president, kwa wabunge wetu, kwa UDA, Kenya Kwanza, kwa pamoja sisi wote, we are going to break the record for the first time. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni mtu wa mashinani. I know mashinani how it is huko chini. Ukiuliza mama mpaka wengine wa 80 years, 89, unashangaa, unamuuliza mama, wewe, utapiga kura wapi? Si mimi najua Ruto ile kijana yetu anapigiliwa. Na unajua, baba ukipiga mtoto, anakuwa wanani? Mama. Anakuwa wanani? Mama. Hii wamepiga Ruto, amewini na amepata sifa kubwa kutoka kwa mama. Yeah. Na wazee.